Siku moja baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano ya kuipinga serikali baada ya kuitikia wito wa Rais William Ruto wa mazungumzo, baadhi ya wakazi wa Nairobi wameeleza hisia mseto kufuatia hatua hiyo. Na kama anavyoripoti Alice Diana, utulivu umeshuhudiwa katika maeneo mengi ya jiji la Nairobi, huku biashara zikirejea kama kawaida. Tofauti na Jumatatu mbili zilizopita, ambapo baadhi ya barabara katikati mwa jiji la Nairobi zilishuhudia idadi ndogo ya watu, huku baadhi ya maduka yakisalia kufungwa kufuatia maandamano ya Azimio. Jumatatu ya leo mambo yalikuwa tofauti, kwani wakazi wa Nairobi waliendelea na shughuli zao za kila siku kufuatia kusitishwa kwa muda kwa maandamano na kiongozi wa Azimio Raila Odinga ili kuruhusu mazungumzo na serikali. And in view of the recent events that led to loss of life and destruction of property in the demonstrations that have occasioned in our country for the last 2 weeks, I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off the demonstrations. In view of the foregoing, we stand down our demonstrations for Monday, that is tomorrow, April 3rd, 2023. Wakazi wa Nairobi hata hivyo, wametoa maoni tofauti kufuatia hatua ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga siku ya Jumapili kutangaza kusitishwa kwa maandamano yaliyopangwa kufanyika hii leo. Hii ni baada yake kukubali pendekezo la Rais William Ruto la mchakato wa wabunge wa pande zote mbili kuhusu uajiri wa makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Katika maeneo ya Kawangware na Dagoreti, baadhi ya wakazi waliosema kuwa maandamano yalikuwa yameathiri maisha yao ya kila siku, wamekumbatia wito wa Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga wa kufanya mazungumzo ili kuliokoa taifa dhidi ya ghasia. Kwa leo tunaona kama kazi iko kama kawaida. Na tunaomba tu wazidi kuongea. Juu maisha ya binadamu ndio mzuri kuliko chenye wanatafuta. Sasa hivi venye hii unga ilikuwa imepanda, walio tumeumia. Sasa hii wacha waongee unga ili unga ishuke. Hatutaki kitu kingine, tunataka tu hiyo unga ikishuka kila kitu itakuwa sawa. Afadhali waongee juu inahusu hata hiyo maandamano inaleta njaa zaidi na mashida zingine mingi. Kwa hivyo afadhali wakae waongee wakiwa pamoja. Juu sisi raia ndio umaskini unaendelea zaidi. Wafanyabiashara pia wamebaini kuwa biashara zao ziliathirika pakubwa siku za maandamano, kwani walikuwa wakipata hasara. Maandamano ilikuwa inaathiri biashara kabisa, kwa maana kama mizigo hii haikuwa inatufikia hata kidogo, tulikuwa tunaipata na shida. Na sasa tukaona tu heri kuwe tu na amani ndio tuweze kuishi na amani. Mimi ni dereva wa matatu, vile unaona biashara si mzuri vile, sababu ya unaona watu walikuwa nadhani kuna maandamano leo, lakini haikuwa. So watu hawakuenda kazi, kwa hivyo biashara iko chini. Pia tukiangalia pande ya mafuta inatu affect. Maandamano imeathiri biashara ya matatu juu wakati huu tulikuwa tumegongwa na ile wakati wa COVID-19 na hatukuwa tumerecover. Sasa wakati tunaona maandamano inaendelea, inaathiri biashara yetu, maana watu hawapati kuenda vizuri na hata mpaka saa hii hawajaresume kazini. Hata hivyo, baadhi ya wakazi hao wamesema kuwa maandamano hayo dhidi ya serikali yalikuwa njia nzuri ya kushinikiza serikali kupunguza gharama ya juu ya maisha. Wamesema wataunga mkono kuendelea kwa maandamano hayo baada ya wiki moja iwapo hakutakuwa na matokeo chanya baada ya mazungumzo. Wamemtaka Raila kutokuwa na handshake na Rais Ruto wakati wa mazungumzo yao ili aendelee kushinikiza serikali kutekeleza ahadi zake. Ikuwa muonekano mzuri, sisi watu wa baba tutakataa. Lakini Kenya tunaomba baba asiende handshake. Jua anaendanga handshake anatusahau. Ni maandamano, tunaomba tu iendelee tu juu leader anafanya venye inastahili. Kuhusu maandamano ya amani ni sawa. Manake inchi iko na umuhimu na mambo mengi yamekuwa mazito. Hatukatai kuwe na maandamano. Utulivu pia ulishuhudiwa maeneo ya Kisumu, Migori, Homa Bay na Siaya. Huku hali ya utulivu ikishuhudiwa katika maeneo mengi ya kaunti ya Nairobi,
Wakazi wa kaunti hii wanatumai kuwa mazungumzo kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga yatazaa matunda ili nchi hii iwe na amani. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka eneo la Dagoretti, kaunti ya Nairobi, mimi ni Alice Diana.